Thank you so much for the support you gave us during our previous video that we did for the installation of the biogas engine. Today, we've come back to Oljororok. This is in Nyandarua County, to check on our client. We want to see how he's doing. We want also to see how the technology is working. This is part of the package that we normally give our clients. Apart from the installation, we always give customer support. Thank you and follow us to the site. Niaje popo. Habari ya huku? Nzuri. Ya tumeamua kuwatembelea leo kuangalia vile mnaendelea na pia tuangalie ile kazi tuliwaka vile iko. Na utuambie pia vile mashini inaopeleka. Mashini inaendelea vizuri. Okay. Na tunasiaga nayo. Aha. Tunaona vile tuna minimize the cost ya petrol. Yes. There is some difference now. Yeah, there is a difference. Okay. Tumeona cost ya petrol iko juu. Ehe. Tumeona tume minimize ndo ku improve the cost. Okay. Now so tutakubalia maybe tuone kidogo engine. Yeah. How it's doing. At least alafu pia ndio unaweza tueleza apart kama kuna any challenges na yale mambo umeona pia na hiyo kazi. Sawa. Sina shida. Asante. Asante. Naona dogia hapa. Yake hapo ikue. Oh, kwa standard. Ucheze na hii. Sai ndo. Hiyo ni tricky. Niliona hiyo. Wataniniwa. Wataharibika. Sai ndo na control na. Uli realize hii nobi ta kwa ndani hapa. Hiyo ni poa sana. Juu unajua ni kuongeza tu. Yes. Ni kuchacha. Sasa nimefanya. Nimeongeza tu. Unajua gas jeka tu. Ujeka kauda. Juu kwa tumetumia jana. Mesiaga jana ya kutosha ya masukuma. Ya silage. Sasa nikinini kwanza ndo naweka mafuta kidogo ya kupiga start once imenguruma nafunga unafunga non biogas challenges gani umeona so far? Challenges hakuna, ile kitu nayasema lazima unaweka kaa cowdown kila asubuhi ndo nini kaa saa hii kwa tumeenda kuchina mahuti kwa mafefe sasa ndo tuweke hiyo manyua. Oh, sasa mliamkia job kwa shamba. Ndio mmeruka hata feed biogas. Basi kuja tusiage sasa. Ndio mkuje msiage. Oh, sasa which means unasema pressure ya gas lazima ikuwe nzuri. Lazima ikuwe. Ikuwe sawa. Kila siku lazima uiweke. Uweke pressure ikuwe nzuri. Okay. Ina hata naona lazima tunani juu hiyo gas ndio tunapika nayo. Okay. Kuona nayo. Lights pia biogas. Okay. So unaona lazima tunaweka kila siku daily. Daily. But nyinyi mko na enough kawaida? Iko enough. You don't have a chance. Lakini ukuwa na one wheelbarrow inatosha ama two. Si lazima kuwa na nini. Unaweka tu. Ukianza biogas, restart ndo nini. Okay. Lakini ukishaweka, unaweka tu one wheelbarrow ama two. So daily unaweka kama one or two wheelbarrows? Mnasiaga majani ya ng'ombe ngapi? 18. Mko na 18 cows? 18 cows. Sawa, sawa. I think she is on IP ng'ombe kidogo. Ukienda, si ndio? Yeah. Asante.
This is the inlet. At the inlet is where we do the feeding of the biogas plant. Ideally, the feeding ratio is 1:1. That means one, like if you're doing one bucket, it's one bucket of cow dung, one bucket of water. If you are doing like a wheelbarrow, it's a one wheelbarrow of cow dung and one wheelbarrow of water. So after this pipe is to prevent, to allow you to do the mixing first, before now you remove it. So this is the feeding. So like now we've mixed it well. Then this is like the tap. When I remove this pipe, the dung will go into the plant. Yes, it's flowing. You see it's going slowly because it's already full also. The plant has a lot of waste. But if it was empty, this whole thing could have now ended into the plant. Underneath here, we have the dune. So when you feed the cattle, it comes here in the digester. The digester is where the fermentation takes place. The fermentation process, once it's done, will produce the bioslurry on the other side. And now the biogas is piped from this place into the kitchen. So here we have the inlet, the digester, where the fermentation takes place. The output are two things. One is the biogas that is now piped from this place to the house where they are doing lights, they are doing the cooking, and they are also running the chaff cutter engine. On this other side, we have the bioslurry. This is now the output. This one is very nutritious for the farm. The bioslurry is on this side. It's the output they have done. They have finished well. They have covered this place because this is very deep. It's almost 10 meters. If somebody falls in this place, it will be a disaster. So they have covered it and they have done an automatic. There is a hole here whereby the overflow normally goes to the farm direct, but they're also able to scoop and take to the other farms where they are doing the fodder for the animals. Yes, feed formulation. Unaitumia sahi kwa kuku? Yeah, tunatumia. Okay. Make one bucket ya layers. Yes. And one bucket ya nini. You mix, then you naipea. Naipea. So this is what we learned the last time tulikuwa hapa. Na umeanza kuimplement. Yeah, tunaimplement. Unaona, how do you see it? Tunakuwa kubwa, strong. Mayai iko aje? Mayai iko kubwa. Mayai iko kubwa. Na feeds, are you saving anything on that? Yeah, unasave. Unasave. Because it's like, if you have one like bucket. One bucket of feed. Ama 10 kg unaeka hii 10. Unaeka hii 10. So you are doubling the amount. Yeah. Apart from having more quantity, pia uko na increase, ile growth ina increase because of the nutrients. Yeah. Mayai ni kubwa, kubwa. Na pia inapunguza magonjwa. Hey, wee, hii shamba. Munaendelea, you are benefiting a lot from the biogas. Both from the gas and now from the waste from the biogas. Unafanya kazi nzuri, Benson. And we are proud of you. Okay. Asante. Yeah. So all these other houses, we may say for that. Sasa yenye tumeweka hapa, hii ni 2 acres. Yes. 2 acres ya foda. Ya mafefe. Mafefe, yes. Mahindi. Mahindi. Hii yako tuseme 3 months old, ama? Iko na 4 months. 4 months. Ikianza tu kutoa maziwa. Maziwa. You have it. Kadhaa. Okay. Hiyo ni sawa, hata sisi tumesoma hapo. Tumelearn kitu. Asante. Thanks for your time, Benson. Unajua kuna kazi mingi kwa shamba. Tuta kuomba ruhusa kukubalie. Twende, but in case you have anything else, any question ama nini, you can always call me. Okay. Alafu tuendelee kushikana pia. Sawa. So in case you have anything, unanipigia tu simu ama tunaweza kuja pia tuangalie. Sawa. Asante sana. And thanks viewers for watching us.
Tuna, until next time, thank you. Bye bye. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na Home Biogas Kenya kupitia page ya Facebook au piga simu kwa 0724-738-393. Home Biogas Kenya, your home of renewable energy.